Halo mbinguni mko vipi? Mmekimya sana siku hizi. Je, mmempokea yote jana au leo? Usilenge hivyo Gabrieli, ama shuka chini ni kucheki. Mbona mlikubali ibilisi yaishi? Labda ni dream, mbona tena hubongi? Labda ni prank ya kufanya maombi. Aki life uni ya nipea, mini njima kwa heri. Labda ni mimi, nilikosa kunotice. Labda ni God, aliona ni heri. Sipu waku disappear, bila hata kwa heri. Leo mbinguni imekaribisha malaika mwingine. Fika salama, labda tutaonana wakati mwingine. Ulinipa call hivi majuzi, tukaona ball pale chini. Aise, ningejuaje umepanga safari? Ulikuwa na nia au vipi? Amani ile 120 si ungebonga bro. Hizi vitu ni vanity, ni vanity. Labda ni dream, mbona tena hubongi? Labda ni prank ya kufanya maombi. Aki life uni ya nipea, mini njima kwa heri. Labda ni mimi, nilikosa kunotice. Labda ni God, aliona ni heri. Sipu wako disappear, bila hata kwa heri.